mzima na miguu yake na anakwenda. Ni Yeshua tunayefahamu yule mzima bwana. Tena nakwambia vipi bwana? Anakuharibia nyumba yako yule. Yule nakwambia. Ah, yule hawezi kufanya. Yeye bwana usikatae. Yesu ala ilo sinani. Nambia nasa shukubi bana yule mtu bana. Nasa samahani bana. Ati ayo yote. Uozi mawake na wote yule bana kufanya mambo mabaya. Na wakarekia nyumba itaanguka. Ata kuangushia nyumba we mtu mkubwa. Tinavya kukwambia. Tisa mabunye akili yako. Lakini sikiliza kitu kikivu mabunye sana. Pengine kiko hicho. Uwe kwa niya sahi. Mie nataka nkwambia kitu kimoja. Mie kama we huamini yule. Kama afa masala ayo. Mwefanya utufanyie rai moja ujanja. Rai gani? Kujidai kama unapaka shetani hivi, labda unapandisha hivi. Kama hakunya nyuka katoka mbiyo yule. Yani mite shetani wa... Uwefanya wa... Asa tanyo nyuka tamuona. Namena kwa mbiyo. Lakini sasa swala ilu menataka uweko. Uweko ujonsaidi. Meni takuja. Lakini yule wana shakumbua wana. Shakumbua. Nina kujambula kuncheka atilo wana kunipa pole. Shidandeno chekwa. Shidandeno chekwa. Bwana kazi haifanyi kutufunge kazi. Shidandeno chekwa rafiki yangu lakini pole sana. Nina mzima yule. Atajijua. Seke muka mzima yule. Lakini pengine kwa nana msumari kumegombana hapa. Leo kazi sita. Sifani. Yata. Laki ya lima hovo, yu te lima mbi. Karibu. Ama, shemeni. Habari zako? Salama. Vipi kaka? Mbona umeshikana mikono jamani? Nimeingia tena kukuambia siri. Kwema lake. Leo kazi yetu naona imeharibika huko tangu naona anasema kitu kina muhimu. Maana matatizo kitu kidogo. Mambo hayo mnaofanya mengi jamani mpunguze. Yule hapa bwana nikunika ananiambia sijui ana magogo sijui ana nani anataka kupasuliwa. Sijui ya nani anataka kupasuliwa. Jamani kazi hizo vipi? Mimi mie tuseme ndio nyanyo wangu makubwa kuliko ile lakini nyana sasa pale chini ya ile tunapofanyia kazi ile lembe naona hivi tu maana matisho matisho tunaona. Vipi mume wangu jamani? Kichwa cha chango leo. Toka mkwere tole msume na sabi nige peka mara. Nikakuletee dawa basi mume wangu. Mara pili ya tatu basi ili. Mana kama cha unusi sichi. Mwafani babaya mendo nasi watu shumeni. Basi nikakwe kwa dawa mume wangu. Au vipi? Mwafani jana yuwa kumata jana yuwa. Imondani nikamwite. Ebu nitia. Nitia jetuli zani hali. Mligwi. Naam. Babaya pale. Unaitwa? Mimi na sasa ndio. Mimi nakwambia ni kazi za mpunguze bwana sikembuke. Mtu anye mbovu huyu. Mimi nita. Picha. Ni yuko. Hapo. Lakini tampitisha utamgonga na mameza haya. Ni mwezi mfanye mana. Sasa nasemaje? Kuna matatizo. Leo kuna mtisha hivyo. Matatizo ndo nayo leo. Ni mambo haya na nini? Asingana. Mbona ndio mashetani shetani huyu? Ni mwingine? Hana huyo. Leo sio kuna nini hasa? Tuma pale mahala pabaya. Na kazi kama zile watu hawapendi zile. Matushano kama tunapata pale. Umeleo kazi. Nataka kuje, nataka kuje, nataka kuje wewe kichwa wewe kichwa jambo, majirani jambo. Nataka shetani. Kazi nyingi. Kitu gani sasa?
Nankera. Nanjaribu. Nakukera nini mume wangu? Ulijui. Mesilijui atinalokukera. Sasa nasemaje? Nizungumze nikabe niwe. Malo nikusudia niwe tu. Niwe. Kuna kitu mumtakiwa leo. Takiwa. Humdani au wapi? Dani kimo kimewekwa. Kinanifanyia mashaka. Kitu gani mumangu umenikitoa mundani? Hamna kitu bamu. Au mafanya yo ndo fanya nini mimi nimeacha mundani mafanya yo na nuka fanya ushaka. Sio kimo kitu mukimo. Mumangu hamna kitu humu. Ye, kikamate kiminye, kikamate kiminye, kikamate. Hamna kitu mleweka kundani mwenu, kitu chochote mdotia. Hamna kitu mshemeji. Kama samaki labda wameuza kitu gani? Hebu mundise mkasi wangu, huu ndani katia kitu gani? Sichafurushi, lakini chikitu. Hei, kina maneno kama yei. Na hukawu ya kada. Yei, ni kitu roho. Mujaribu nikanda. Sika inasema kama wewe. Mwaku mna kitu gani mundani meni kitu wewe? Mujaje na kitu. Acha. Mujaje chochote. Nekuja mia tu. Sasa mwenye kitafute labda ndui, kitafute labda kitamate, kivinye labda kitu gani. Ngoja nikiekewe lekeo. Na nakitua pia tuwe. Nakitua pia. Mshetani mengine anaua shemeni ya kile kitu gani lakini. Hauna kitu mshemeni na kwambia. Haka mpele kwa shangazi mpele. Ugaona. Yule. Twende wewe. Unambanda yule.